Naam, nikwambie kwamba sio kila mzee ambaye ni mwerevu ama ni mwenye busara, kwa maana bado pia wajinga bado pia huwa wazee. Na basi nikwambie kwamba daima ng'ombe wa mbele ndio uchelewesha safari, lakini yule wa nyuma ndio upokea viboko. Basi nakwambia kwamba daima usikate tamaa, maana ukikata tamaa ndicho chanzo cha kuanguka ama cha kukosa mafanikio. Kwa maana zile viboko unazopata za maisha ni kwa kucheleweshwa kwa jambo ambalo hujafanya ambalo lingetangulia kwa ufasaha wako ama kukupea manufaa yako. Basi usikate tamaa.